Usaliti ni kama kirusi kilichojificha mwilini. Kikachafua afya ya mwili na raha ya roho. Hadi hapo utakapogundua usaliti, wewe unakuwa tayari umeshadhurika. Maumivu ya rehema yalinisaidia kujitambua. Mwanamke aliye mwanaume au mwanamume aliye mwanamke ni sawa na hali ya kutokujitambua. Fedha niliyopata ghafla katika kuchuuza mbuzi nilitumia kumhudumia rehema. Na mimi nikapata faraja. Amini nimerudi.